Kwambia lazima nikupeleke out. Si umeona mimi ni mzuri. Alafu kuna kitu hata nilikuwa nimesahau. Najua hapa tumesimama wapi? Hapa ni nje ya parliament. Uongo. Estate house. Gai. Unaona hii nyumba? Hata nilikuwa nimesahau. Unaona hii nyumba babe? Unaona pale juu kabisa. Hapo ndege, unaona ndege ya Ruto. Ndege ya Ruto. Sikiza, ndege ya Ruto inakuja kwa inapakiwa hapo. Sina kwambia hata tu toke huko ucha ukuje tuishingi na wewe huko. Mimi najioneaga mambo usiku ukikuja hapo usiku. Ah, unashangaa sana. Hapo ndo Ulaila na Kanga. Wow. Hebu nakwambiaga. Twende tumsalimie. Ah, sasa hii hatuwezi enda. Unajua ukienda unaona ule. Unaona sijui kama unaona mtu huko juu. Huyo ni soja. Huyo anakuwa mkali. Maskari wale wamesomea hiyo kazi. Ah, ule. Ule. Uone jamaa yako huko juu. Hata sitaki atuone. Bebu sasa mimi na Kanga sasa nakaanga hii maeneo. Mimi nakujanga tu napiga mahaso yangu hapa. Sasa nikika hapa, nasikia anga tu. Tuwa, tuwa, tuwa. Wezi wanikunja huku. Kuna kwa kumbaya sana. Nisira kuambia anga tu. Hili kuambia nitakupeleka out. Babe, sutaibiwa. Sasa hii out. Siwezi ibiwa, babe. Siwezi, siwezi, siwezi. Sasa, nina kuambia tu. Mr. Mike Watch. Ebu niambie mtu anakaa karibu na huu. Baby, usinipeleke karibu na huu. Sikupeleki hapa. Si uko je, nakupeleka kwenye naishi na utaona. Hapa siwezi kupeleka. Huko hata hatuwezi enda hapo. Unajua ni kwenye na ni kwa huu, na ni kwa Ruto. Na hiyo ndio parking ya ndege ya Ruto. Ebu niambie. Na ndege iko? Ndege sasa si ameenda campaign, si unajua? Guys. Mpaka Laila wanakaanga huko, wanakaanga huko. Utanionyesha ndege? Si uliona Laila time alikuwa amekuja kwenu? Time alikuwa anapiga kampeni, si ulimuona? Sasa anaishi hapa. Ai. Resident ndio hii. Utanionyesha ndege? Mimi nakwambianga, wewe unaona kama mimi ni mjinga. Gani? Nilikwambia nakupenda ukaona kama. Si nilikwambia nitakuleta out. Sasa unanipenda unilete huko juu, hizi nyumba zinakaa kuangua. Acha kushidokio, uogopa, unaogopa nini? Unaogopa nini? Hata sijakuonyesha kwa anti yenu, si ungoje. Kwanti wenu, ule mwenye nakuona na kile kigari kukumbwa kiprando. Aya, anaishi na huku. Hii ni Nairobi. Hii ni imeandikwa. Nikupande nione vizuri. Hauoni? Hapana babe. Hapa wewe si wewe ni mrefu kuja basi hapa. Sasa unaona ile nyumba iko na blue pale. Anakaanga hapo. Gani? Alafu unajua niko yako. Unajua kwambia iko nyewe anakaanga. Anafanya kazi pale. Unaona kwa ile garage. Ile garage. Sasa kuna nani huko niko nani? Haujui? Ngoja nikuonyeshe. Mimi naishi hapa. Hii nyumba nalipanga 100,000. Hiyo ni pesa ngapi kwenu? Sasa nikiishi hapa, unaona time tunaongea na wewe, natoka na 100,000. Sasa unaendaga juu wapi na sio juu hapa? Mimi siwezi ingia juu. Via juu. Niangukiwe. Babe. Mimi hapana. Mimi mama aliniambia nikiona nyumba kama hii natoroka. Yesu! Mimi sitaki. Sitaki. Hii naweza niangukia hii. Baby hapana. Babe naishi hapa. Si ukuja uone kwenye naishi. Kwani ulikuwa unakuja kuzurura pale? Nienda juu. Babe sasa unakataa kuingia kwa nini? Hii ni nyumba kama ingine. Hapana. Bibo yezi anguka. Nini sasa? Mimi nakaa hapa. Hapana. Tunakaa hapa. Mimi nakaa hapa. Jesus is not. Unataka kuniibisha tao? Ama niende. Sasa nimekupeleka, nimekusungusa tao yote alafu unakuja. Mimi sitaki. Mimi hadi nimeenda kwetu. Sasa nipe yani. Ai kuja kwetu.